Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa Islamu wote, wenzangu wa Burundi, East Africa, Africa, dunia nzima, nitaka kuchata kitu kimoja tu. Laidi ndio inafika. Laidi za zamani, zilikuwa za heshima, zilikuwa za kistaarabu sana, palikuwa kuna mizambi kama siku hizi. Chunga sana wazazi, watoto wenu wasini mambo ya hatari, sijui katika mambo ya miziki yasiyokuwa na lazima, utaji wa bandi tena uanze. Tulikuwa na miziki yetu spisha, tulikuwa tunacheza watu wa zamani. Kama Apollo, panda kumwezi, Apollo, watu wanapanda kumwezi kwetu. Ramadhani imekuja yenye kutujenga, yenye kutuelimisha, kutuacha fresh sana. Nawatakia Eid Mubaraka, barakatuhu.